Oh yeah, karibu sana Muro TV underwear dressing codes. Utapata bidhaa mbalimbali kama vile tight, kama vile boxer, kama vile chupi, chupi ina aina zote, zipo aina mbalimbali. Ya kuna dawa za viatu, kuna kiwi, kuna dai. Lakini vile vile tuna baby show, lakini pia tuna boxer za aina zote na vitambaa vya kufutia jasho. Lakini vile vile tuna brazier, tuna vesti na mikanda kwa ajili ya kuvalia suruali. Lakini pia kuna kofia za watoto. Karibuni sana MURO TV anaweka dressing code, utapata kwa bei rahisi sana bidhaa zako zile ambazo unazipenda. Sana MURO TV anaweka dressing code, utapata bidhaa mbalimbali kama vile tights, kama vile boxer, kama vile chupi, chupi ina mbalimbali aina zote, zipo aina mbalimbali.